Wizara ya Elimu imehimiza kuwekeza katika ujenzi wa madarasa zaidi kwa wanafunzi wa shule za sekondari za kaunti JSS na kuajiri walimu wa kutosha ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka. Akizungumza katika shule ya msingi ya Mumia Central, gavana wa Kakamega Fernandez Barasa alikiri juhudi za serikali katika kukidhi mahitaji ya wanafunzi wa JSS, lakini alionyesha kuwa bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Wito huu unakuja kati ya juhudi zinazoendelea za kuimarisha mpango wa JSS baada ya uzinduzi wake, huku shule nyingi zikiwa na changamoto kama vile madarasa yaliyojaa na upungufu wa walimu. We need more infrastructure. We also need more teachers in our junior secondary, kwa sababu walimu ambao wako hapa kusaidiana na walimu wengine, they are less than the required number. In fact, they're less than 50%. So I want to call upon the Ministry of Education to expedite employment of more teachers for our junior secondary schools.